Juzi kuna upande wa Kinondoni mtoto mmoja alisombwa wa darasa la pili la kwanza nadhani, ambayo lakini ilisababishwa wakati fulani na kujisahau kwa mzazi, na wengine wanapiga na picha kwamba kuna mafuriko makubwa Dar es Salaam. Mimi naomba niendelee kuwasisitiza kwamba mpaka muda huu bado hatujapata mafuriko yoyote Dar es Salaam. Na hili statement naomba niirudie vizuri sana na waandishi mnielewe. Hatujapata mafuriko Dar es Salaam. Picha nyingi zinapigwa mahali ambapo ni kweli unakuta maji yapo kwenye madirisha baadhi ya maeneo. Maji kwa kwenye madirisha bado sio mafuriko kwa Dar es Salaam. Na hili mnukuu vizuri kwa sababu watu nawaambia mfano mdogo. Ukienda kujenga pale Salenda Bridge, wakati maji yameondoka, ukatengeneza nyumba yako na ukaezeka, maji yakirudi yakaifukia nyumba yako, hayo sio mafuriko. Kwa mantiki hiyo, maji yamerudi kwenye eneo lake kama yalivyotaka na kama yalivyokuwa. Ukijenga mabondeni, mahala ambapo ndio manyumba na ndio mahali pa kudumu pa maji, yakirudi maji hayo sio mafuriko. Na ndio maana mahali pote zinakopigwa picha, zinapigwa picha mahali ambapo ni nyumbani kwa maji. Na nyumba hizo sasa hivi zinauzwa. Wapo wananchi wameandika zinauzwa, zina umeme na maji ya kutosha yanapitia mpaka madirishani. Kwa hiyo niendelee kuwaasa wa Tanzania kwamba mafuriko, maana ya mafuriko kweli, kama hapa mimi nilipo kwenye shule hii, hapa maji yakija kujaa hapa juu, kwa kweli hayo ni mafuriko. Maana yake atakuwa yamepitiliza kutoka ukanda wa juu mpaka ukanda wa chini. Na mimi nimesema kama mkuu wa mkoa sitashiriki kubomoa nyumba ya mtu yoyote tuliyekwisha mwambia kwamba aondoke kwenye maeneo hayo, ila maji yatatusaidia. Na kama ulipanga kumpeleka mahakamani mkuu wa mkoa, umenikosa. Yapeleke maji mahakamani.